Biashara zote sahihi, hakuna mtu ambaye sahihi ako na furaha katika roho yake. Kwa hivyo kilio ni kwa rais wetu atusikize, na pia ajue hii financial bill yenye alikuwa amepanga kupitisha si muhimu sana kuliko maisha ya watu. Umeona? Vijana wengi sana kwanza jana walipoteza maisha. Umeona, mimi ni kijana mdogo sana, lakini nasikia uchungu sana venye watu walikuwa wanafanywa jana. Kwa hivyo mimi ningependa kuomba president mwenyewe mahali huko asikie kilio ya Wakenya. Hii Kenya ni ya watu wote, si yake peke yake. It's so clear that the people have rejected the bill, and the people are the government. You cannot say you are the government when there are no people. We are the government. They have rejected it. It is good to be taken back for redrawing